Na wavuvi katika ziwa Naivasha wamewalaumu wakulima wa maua kwa kusababisha uhaba wa samaki katika ziwa hilo. Kulingana na wavuvi hao, wakulima wa maua wamesababisha kufa kwa maelfu ya samaki wachanga kwa kutumia maji ya ziwa hilo. Aidha, wamelalamikia kufungwa kwa ushoroba unaozunguka ziwa hilo na wawekezaji, akisema hatua hiyo imesababisha ongezeko la magogoro baina ya wanyamapori na binadamu. Watoto. Nimesema unajua ni nani? Gauti. Sababu samaki zetu nimefupia wesi. Lakini tunakuja kufanya nini na watu? Mambo ya illegal activities ambazo zinafanyika kwa maji. Moja wapo ikiwa ni ile ya investors ambao wanatumia pipes kuvuta maji kutoka kwa lake wakipeleka katika mashamba zao, na ni kwamba hawatumii filters kwa zile pipe, na ni pipe kubwa, zingine ni over 12 inches, kwa hivyo zinavuruta maji pamoja na fingerlings. Kwa hivyo hiyo inafanya ya kwamba kunakuwa na upungufu wa stock katika lake. Na kitu kingine yenye inatusumbua, wavuvi ambao ni haramu wamekuwa zaidi ya wavuvi ambao wanatambuliwa ni wavuvi haramu kuliko legal fishermen. Sisi kama wavuvi, boat owners na crews ambao wanaingia kufua samaki, tunakaza license ya national. Na waliwachia county government, traders na movement permit na tourism na sport fishing. Hiyo ndio kazi waliwachia county government. Kwa nini je sisi kama wavuvi, kama PMU, tumefanya kazi gani? Makosa gani tumefanya ambapo sisi tukate license mara pili?